Vijana, mko tayari kujiunga na jeshi la taifa? Yes sir. Katika kikosi platoon number 1 mimi nitakuwa kiongozi kwa ajili ya kuua watu. Moja soge mbele. Vijana, uko tayari kujiunga na jeshi la taifa? Yes sir. Hey. Ah, nenda pembeni. Kijana, uko tayari kujiunga na jeshi la taifa? Kijana, uko tayari kujiunga na jeshi la taifa? Amini niko tayari na kujiunga jeshi la Mungu. Amini niko tayari na kujiunga jeshi la Mungu. Kijana, uko tayari kujiunga na jeshi la taifa? Nataka kwa mtu gani?